Kwa sasa tuko na wanachama wawili ambao wana nia ya kugombea uchaguzi kwa tikiti ya chama cha ODM, ambao ni aliyekuwa mheshimiwa Harrison Garama Kombe na mheshimiwa Samuel Nzai. Wanachama wataamua ni mgombea yupi aliye bora kwa njia ya mchujo. Msimamo huu wetu kama viongozi na wanachama tumeuwasilisha kwa ofisi zetu kuu za chama. Tunataka mchujo Magarini. Hatutaki direct nomination, zimefanya sisi tumefail. Inakuwaje 2017 tulipata 7 clean seats za wana Magarini. All the MCAs walikuwa ni ODM na mbunge alikuwa ni ODM. Ni kwa nini 2022 tulipata MCA moja na mbunge moja? Hiyo ilitupatia picha ya kuwa tusipokuwa na umakini na uhaki katika kutekeleza masuala ya chama na kufuata venye wanachama wanasema, matokeo yake tunayajua. Magarini is a very unique constituency, and because of that we want to say and to send a very strong message to the party that as members of ODM in Magarini tunataka mchujo, na mchujo ndio njia peke yake itatufanya sisi kama chama tushinde uchaguzi unaokuja, na pia tujipange katika uchaguzi unaokuja wa 2027. Tunataka ODM yetu chukue siti zote saba hapa Magarini, manake ndio kauli yetu. Na kitu kingine, tunaomba serikali wafanye haraka sana kutengeneza tume ya uchaguzi. Sisi tunawashwa moto, tunataka hichi kiti kirudi ODM. Sisi hatutaki mtu ambaye si mwanachama wa ODM apewe tikiti. Na kwa sababu hiyo, mchujo ndio njia pekee yake itakayotuonyesha huyu ni mwanachama ama si mwanachama. Kama si mwanachama, akianza akiingia katika ODM, tukienda kwa mchujo tutamtoa. Lakini mkijipanga huko juu, ukijipanga huko juu kwa sababu mtu ametoa pesa, ndio mwisho wa siku anapata tikiti, anachukua kiti, mwisho wa kwisha shughuli zote za chama zinaachika na tunabaki wakiwa kama watu wa ODM. ODM tuko tayari. Na hii by election ambayo inayokuja, mimi kwa ombi na maombi ambayo yametolewa na wamama wa Magarini Ward ni kwamba hawa wawili ambao wamejitoa kama mgombeaji wa kiti cha ODM ni kwamba wakaweze kwenda mchujo. Endapo tutafanya mchujo wa haki na wa huru, nina hakika kabisa hawa wanachama wawili ambao wamejitokeza katika hii by election wakitafuta hii kiti ya Magarini, kama kutafanyika mchujo wa haki na huru, hakuna wanachama ambao watatoroka. Kwa sababu gani? Wanajua hapa tuko na msimamo. Na endapo kama kuna mmoja wako ambaye atatoroka, tuleni unajua huyo alikuwa si mwana ODM, alikuwa ni molu wa ODM. Amekuja huku kuchunguza kama atapata nafasi, venye amekosa nafasi ndio ametoroka. Na akitoroka ataenda kama yeye, ODM itabaki kama ODM hapa Magarini. Iwapo kutakuwa na mchujo, kuwekwe hawa viongozi wawili na kuwe na mchujo, sioni kukiwa na mgawanyiko, kwa sababu watu watakuwa wamepewa uhuru wa kuchagua yule kiongozi wanayemtaka. Na wakati mwingi watu wakipewa uhuru wa kuchagua kiongozi wanayempenda ambaye atawafaa kwa maendeleo, sitarajii kuwa kutakuwa na mgawanyiko, kwa sababu wapenzi, mpaka sasa tukiangalia chama cha ODM kimekuwa ndicho chama kipenzi cha wana Magarini. Na ile matokeo ambayo yalitokea uchaguzi uliopita ilikuwa ishara ya wanachama kukasirika kwa sababu ya kupewa kiongozi kutoka juu. Hawapewi uhuru wa kuchagua ule kiongozi ambaye wanamtaka. Kwa hivyo ninaamini kukiwekwa mchujo, kutakuwa na ule mshikamano na watu wote wataenda kwa pamoja kama ODM. Kwa sababu wale ambao kwa sababu ya kukosa kupewa viongozi wao katika ODM walihamia vyama vingine, sahi wametangaza msimamo wa kurudi katika chama chao, kwa sababu kule mahali walipoenda hawakuweza kupata ule uwezo ama yale matakwa ambayo walikuwa yanahitaji katika ODM. ODM tuko tayari. Sisi kama vijana wa hapa kwetu Magarini tunatoa mwito kwa chama chetu cha ODM kuhakikisha ya kwamba kunakuwa na masuala ya huru na haki katika uchaguzi huu ambao unaokuja. Sisi kama vijana tuko hapa na tuko tayari kuunga mkono chama chetu cha ODM, chama ambacho tunakipenda sisi kama vijana. Basi mwito ama onyo kwa nyinyi viongozi wakubwa kule juu, tunataka usawa wa kila hali. Usawa hasa ikizingatiwa ya kwamba katika chama chetu tuko na wagombea wawili kufikia sasa katika uchaguzi mdogo unaokuja. Chama hicho cha ODM kiwe na usawa
tuachie wananchi wa Magarini waweze kupiga ama kufanya mchujo ambao utakuwa wa huru na haki, na hatimaye tuweze kupata mwelekeo na tupate yule ambaye atahusika na kujali masuala yetu sisi kama vijana wa chama.